printing. Screen printing master. Piga rangi yetu ya green kwanza, piga kijani kama kawaida yetu. Baada ya hapa tunapiga rangi ya blue. Very smart. Kamilika. Unavyoona mifuko kwa standard kabisa. Quality. Screen printing. Hii ni screen printing kama unavyoiona. Hii ni rangi mbili. Kama unavyoona mfuko unatoka ukiwa na standard sana. Kwa hiyo mimi ndo awesome printing brand. Kali kabisa hizi kazi. Unaona quality ya kazi ilivyo. Kazi imenyooka sana. Kwa hiyo ukiona kazi kama hivi usisite kutucheck Awesome Printing. Kufanyia kazi ya viwango kama unavyoiona. Ya kazi unaiona mwenyewe ilivyo quality. Ya kwa hiyo hii ni screen printing. Na hapa ni Awesome Printing. Kali hizi kazi. Unaona kazi two colors, rangi mbili lakini zilipo shine, unaziona? Ya kwa hiyo sisi ndo kazi zetu hizi Awesome. Hatubahatishi kazi. Kwa hiyo kama ukiangalia mfuko wa kwanza mpaka wa mwisho quality ni ile ile. Yaani hakuna mfuko ambao una quality tofauti na standard vile ilijiwekea.